Authority have partnered with pastoralist communities in Laikipia County in an initiative that will see 146 pastoralists benefit by getting indigenous breed of goats from the organization. The initiative, which is being spearheaded by indigenous movement from Peace, Advancement and Conflict Transformation, distributed over 700 Gala goats in a breed improvement project. This is coming at a time when pastoralists are yet to recover from the recent severe drought, where thousands of livestock succumbed to drought, and hence the need to help the pastoralists improve the breed, an initiative that will boost the community's resilience. Kwa hapa kufanya restocking kwa families ambayo waliadhiriwa sana na kiangazi ile iliyopita. So kama shirika tumekuwa tukifanya na wafugaji katika kaunti zine, Laikipia, Isiolo, Marsabit na Samburu. Leo tuko Laikipia East, tumepeana mbuzi 700 kwa Mkogodo West na Mkogodo East. So hao ni wale watu wafugaji wameathiriwa sana na mifugo na kiangazi wakati iliyopita. Nashukuru kwa msaada wa kampuni ambayo imetuletea mbuzi kwa msaada. Kiangazi wena metushika, mbuzi saa ingine zimeisha. Nafurahi sana kwa kupata hii mbuzi kwa sababu sina inzi ya kwanza kupata, na mimi naishi usitaki.